Safari ya binti kofia nyekundu. Jua lilipong'aa juu ya msitu, binti kofia nyekundu alifunga vifungo vya kofia yake nyekundu inayong'aa. Mama yake aliweka mkate na pai ndani ya kapu. Enda moja kwa moja kwa bibi na usiongee na watu usiowajua, mama alionya kwa upole. Binti kofia nyekundu alitikisa kichwa chake, moyo wake ukiwa umejaa furaha na msisimko. Njia ilipinda chini ya miti mirefu iliyokuwa ikinong'ona. Vipepeo walicheza angani na binti kofia nyekundu alitembea kwa furaha. Ghafla kivuli kilihama miguu laini, macho ya dhahabu yakimetameta. Mbwa mwitu mwenye manyoya yaliyopinda alijitokeza na tabasamu la hila. Habari, mtoto mdogo, mbwa mwitu alisemea kwa sauti ya upole. Unaenda wapi na kapu hilo zuri? Naenda kwa nyumba ya bibi. Binti kofia nyekundu akajibu kwa fahari. Macho ya mbwa mwitu yalimetameta yakionyesha mpango wa siri. Chuma maua machache kwa ajili ya bibi, mbwa mwitu alisema kwa sauti tamu. Mimi nitakimbia mbele nimwambie kuwa unakuja. Binti kofia nyekundu alitabasamu na akaanza kukusanya maua mazuri. Lakini mbwa mwitu alikimbia kama upepo akatoweka ndani ya msitu. Nyumba ndogo ya bibi ilikaa kimya chini ya miti ya misonobari. Mbwa mwitu akabisha mlango kwa upole. Nani huyo? Sauti ya bibi ikasikika kutoka ndani. Ni mimi, binti kofia nyekundu, mbwa mwitu akadanganya. Kwa kuruka mara moja tu, mbwa mwitu alimla bibi mzima. Kisha akavaa miwani na kofia ya bibi, akaingia kitandani. Akaiga sauti ya bibi mpaka ikawa ya upole na uzee. Sasa, akamnong'ona, ni wakati wa kitindamlo. Binti kofia nyekundu alifungua mlango na kuingia kwa tahadhari. Chumba kilinukia misonobari na kitu fulani kisicho cha kawaida. Bibi, mbona macho yako ni makubwa hivyo? Ili nikuone vizuri zaidi mwanangu, mbwa mwitu akaugua kwa sauti ya chini. Bibi, mbona meno yako ni makubwa hivyo? Ili nikule vizuri zaidi, mbwa mwitu akanguruma na kuruka juu. Binti kofia nyekundu akapiga kelele na kukimbilia mlangoni. Kapu lake likamwagika, biskuti zikatawanyika sakafuni. Mkata mbao aliyekuwa karibu alisikia kilio cha msaada. Akaingia ndani kwa kishindo na kuzungusha shoka lake. Mbwa mwitu akaogopa na kukimbia msituni akilia kwa hofu. Bibi akatoka salama akipangusa vumbi kutoka nguo zake. Usiku ule walikaa karibu na moto wakila biskuti kwa furaha. Mara ijayo nitamleta mtoto wa mbwa wangu pia, binti kofia nyekundu alisema. Bibi alitabasamu na kushika mkono wake kwa upendo. Upole ni jambo zuri, alisema, lakini hekima ndiyo inayokulinda.